wala si mwingine katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili, maana sharti huu haribikao uvae kuto kuharibika, basi huu haribikao utakapovaa kuto kuharibika, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, wapi ewe mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Frida Lukilo katika maisha haya, sisi sasa tunaweka mwili wake ardhini. Frida, uliumbwa kwa udongo.